mimi nakupenda sana. Afu hili swala naliongea kila siku nakutana na wewe, nalizungumza hili swala. Lakini mimi nashangaa, si kwa nini unataka kunielewa? Unanichosha. Yaani toka mara kwanza nakwambia, hebu jiwekeweke fulani hivi, mkaka fulani hivi ambaye yani hata kama nilikuona unanihamasisha basi. Yaani cheki yani hata sikuelewi. Yaani hili swala kukuoa wewe mpaka wazazi wangu nimeshawaambia. Mimi nimwambia wazazi wangu mimi na mchumba anaitwa Ndizi nataka nimuoe na washakubali. Sasa wewe unaponizungusha mambo yanakuwa yanachelewa kama hivi. Mimi? Unioe mimi? Ndio. Kwa jinsi ulivyo. Yaani ueleweki, yani nikikuangalia, yani una hili wala lile, upo upo tu, cheki nywele zile. Mwisho lini kwenda saluni? Jiweke smart kwanza uonekane mwanaume fulani hivi. Nitakupeleka wapi wewe kwanza pesa una? Ndiza. Mimi kila siku napambana kuwa smart. Unapambana kuwa smart wewe hivi kila siku? Na kila siku nakuona hivi hivi, cheki nywele zile. Hizi nywele fashion, hizi nywele fashion. Ah, fashion gani hiyo? Hiyo fasheni? Ndiyo. Hebu jishikilie wewe. Unioe mimi kwa jinsi ulivyo. Unapambana usiku na mchana kutafuta pesa kwa sababu yako. Pesa una, muonekano huna, babu upo. Utamwoa nani wewe? Mimi nafanya kazi kwa bidii usiku na mchana kutafuta pesa. Ajalishi unafanya kazi babu, jiweke smarti eh? Hili naweza nikatoka nika kutambulisha wapi? Mimi napata pesa tunakupa ndizo usijali. Mimi napambana kwa sababu yako. Una hela wewe ya kunipa mimi, una hela. Unajionaje labda? Mimi nakupenda maana nafanya yote haya. Haijalishi unanipenda, ndio nishakwambia. Siku unanikosea sana unafanya hivyo ndizo. Amna. Kweli tena. Sasa hizi jamani, kaka mzuri Jesus. Wewe yaani wewe unapenda wanaume weupe, kwa mimi mweusi ndio maana unanipenda. Yaani wewe unapenda wanaume weupe, mwanaume yule malaya. Hata kama ni malaya namtaka hivyo hivyo. Wewe unaongea unatapika tu. Mimi nakwambia ukweli. Nataka watu kama wale. Wale ndio wanaume, sio wewe. Yule kaka simati. Unamwonaje? Unamwonaje? Hata kwenye kumtambulisha sehemu kweli unamtambulisha mwanaume, sio wewe hapo. Jishikilie. Nisitaki uniguse tena. Nisitaki kabisa uniguse. Nimechoka. Yaani mara mwisho nilivyo kuona. Nikakuna mtoto fulani hivi mpole mpole mstaarabu lakini kitandani ndo na balaa hili. Mimi nilipokuona mtaani kule nikakuna mtu mmoja hivi mpole mstaarabu, kumbe kitandani ndo unapo mshenzi. Wewe sio mtu mzuri. Well, sio mtu mzuri. Yaani hapa mimi sitaki tena. Tena ukiniambia unataka tena, hapa na sitaki tena. Nimetosheka. Nataka. Unasemaje? Nataka kidogo. Au basi naomba. Fanya basi kurudi yangu. Tatizo lako umenipa mchanganyo, umenichanganya. Wewe. Aingi. Mbona unaingiza soko? Mimi sijui niongeze wapi sasa.
yani huko unapoingiza na hela ulotoa tofauti yani. Tulivaidiana sio huko. Vipi? Wewe mimi naongea na wewe vipi? Sasa naingiza jamani. Atujadiliana huko na kuingiza. Huko na kuingiza ni bei tofauti na huko. Mwanangu na ubora, kuna ubora gani? Wewe mtu wa kwanza. Wewe mimi nakwambia. Wewe umetoa ya huko sio ya huko unapoingiza hivi sasa vipi? Nasema sijui niingize wapi sasa. Sasa sijui sasa niingize wapi. Au tabia kuingiza huko jamani vipi? Sasa niingize. Wewe. Sasa jina kapambeni na tuna demu wake pa nikana masalimia. Wala kunika nje pale nikana masalimia. Nisha kumbuka. Hivu unajua? Sio juli hivu. Mjole yule. Kuna machofani kanikata hivu. Kama tunafamiana vile. Lakini najiuliza mpaka sasa hivi. Mimi mtu mimi nimemwona wapi? Uwezi njua na shuku na simu. Hau nimesoma na haya. Hei, kwa sababu kaniangalia. Kaniangalia mpaka yani sijamuelewa kwa kweli. Lakini naitwa chana haya. Ose, hini tu. Sobe ya mbili. Nimesu kumbatia kumbatia. Ya mani. Nambi. Nabi uchebe yako. Wewe acha tu mimi tena leo bila rangi kibaya. Msauz. Alafu nataka nikuulize swali. Hivi wewe una mwanaume mwingine? Hapana. Sina. Ujue mzuri. Mshauri. Ukitoa jina bila toka. Nakwambia ujue pini. Alafu kabisa yani kabisa unaniambia tu una mwanaume mwingine. Hapana sina. Niamini. Usiamini. Upo mwenyewe. Kwa niko mimi peke yangu. Mwenyewe. Kivyo ulivyo unapopenda penda kufanya mapenzi. Alafu mimi ninapokuwa nakupa kwa msimu. Wewe ukosi bwana. Hapana nakusubiri nitakumkunipa kwa msimu. Unanificha. Yaani wewe kuna vitu unanificha. Mimi nitajua. So je, sio wanaume bana. Mimi nitakupeleleza nitajua. Hapana kuna mbona. Kwa utamusi sana kontuni. Una uhakika? Ah, yaani mimi kufanya mapenzi tena hapana. Siwezi. Bili jamani kidogo. Kidogo. Okay, basi kama vipi naomba nilage. Baby. Kidogo. Kama kulamba lolo sawa. Kwa umeruhusu. Ya bibi. Sasa ndo nini umefanya sasa? Ndo nini? Wewe tumeja na vipi? Mimi si nimekuambia sijui. Ujui nini? Mimi ndo wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza ujue kuna nini? Hei, kuwa nafaisha kweli? Mimi kuwa nakwambia kitu kimoja, mimi sikufichi. Kuwa ndo mwanamke wa kwanza kumuingiza hapa na mimi nikavua nguo. Wengine nakujaga na wapo. Ukisha vua nguo tu. Kiona tu maumbo yao nakimbia. Kwa sasa mimi unanisaidia hii? Mimi wa kusaidia. Ukitaka nikusaidia hapa nikuelekeza kukuelekeza huko. Era inakuwa tofauti na ya mwanzo. Basi sawa, nitakuongezea. Basi haya, panda juu kama mwanzo nikuelekeze. Njoo kama kuja mwanzo juu.
habari yako? Ah, safi. Nipendezana. Naona uko na shemeji. Yeah. Mage wangu ukisikia mage ndo huyo, my baby. Niambie. Kaka samani bwana, mimi nataka nizungumze na wewe kidogo. Ah, uko na kuongea na mimi? Eh. Mage. Ndio. Usubiri nje basi. Safi. Niambie. Ah, samani. Mimi na wewe tunakaa mtaa mmoja, japokuwa sidhani kama unanifahamu. Ila mimi napenda sana style yako unavyoishi, yani pale mtaani si ulivyo, napenda sana. Yaani navutiwa sana na freestyle yako. Yaani kuna muda hivi nakuona unatoa kali, tofauti na demu huyu, mara demu huyu. Yaani mimi nakaa najiuliza, ubaza ana watu wapi watoto wa kali? Mimi siwapati. Yaani inakuwaje? Kwa nini mpaka anapata watoto wa kali? Sasa una ngoja leo kwanza nimuulize hapa ili anieleze, yani unafanyaje fanyaje ili kupata watoto wa kazi? Sababu yule demu nikaa naye pale yule. Tulimuona yule. Yule mimi na miaka naye miwili. Hadi mpaka leo mimi hajanikubalia. Na anitaki kabisa. Asi shida nini? Si nimelogwa. Alafu mbona vitu vyenyewe simple sana yani? Bro, nikwambie kitu kimoja. Kwanza unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Buda. Ah, Buda. Sasa Buda, naomba nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Unajua watoto wa kike hawa wanahitaji kwanza mwanaume ambaye anajielewa. Yaani kama wewe unajielewa, sawa? Hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibika kwako. Ukishajielewa kwamba wewe ni nani. Sawa. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama ukianza kujielewa, hawa watoto wa kike ambao utakuwa nao mpaka wewe mwenyewe utachoka. Eh, utawakimbia hawa. Lakini sina pesa. Shida sio pesa. Shida ni kujielewa. Unajua mwanamke unaweza ukampa maneno mazuri ambayo yakasababisha yeye akajisikia raha kukaa na wewe pasipokuwa na pesa, pasipokuwa na chochote. Sasa ni wewe ni jinsi gani tu ya kumtreat yule mwanamke. Ukimtreat vizuri unaenda naye sawa. Sasa inawezekana changamoto yako ni moja tu, kwamba hujui jinsi ya kukaa na yule mwanamke. Unaanzia wapi? Eh? Na malizia wapi? Eh? Inawezekana labda pale tokeo umekaa naye mnazungumza, hakuna jambo la msingi ambalo umelizungumza kwake akawa kalielewa. Unaelewa? Sababu mwanamke ni kama mtoto. Na ndio maana mwingine tunaita baby, kwa sababu ni watoto wa. Unapomlahai na maneno mazuri matamu, yani hata pesa yenyewe sijui kama anaweza kaulizia. Na kutolea mfano, unamwona huyu Magi? Eh? Magi mimi hajawahi kuniomba hela hata siku moja. Yaani mimi mwenyewe ndo natoa hela, naona aibu yani. Ndio nampa. Nakuta siku nyingine anakuja yani unamwona kabisa nguo alovaa karudia. Sasa mimi kama mwanaume naona ah, kwa nini mimi mpenzi wangu arudie nguo? Naingia mfukoni natoa 20 30 namwambia enda. Anapenda sana vijora. Simuona eh? Tumwa vijora wewe. Kwa mimi nampiga ya vijora mwanzo mwisho. Na ananipenda umwambie kitu. Kwa hiyo lazima uwe na mifumo fulani ya kuishi na mwanamke, ujue mwanamke anahitaji nini. Wanawake unaweza kuwapanga hata 5, 6, 7, lakini ukiwahudumia vizuri, hamna hata mmoja atakayekukimbia. Unaelewa? Lakini huduma yenyewe sio lazima iwe pesa. Inawezekana ukawa na maneno mazuri, maneno ya kumpa moyo na mkaishi. Mimi nikikupigia hesabu ya wanawake ambao wananihudumia mimi na wanawake ambao nawahudumia wao, basi wanawake ni wengi na wanihudumia mimi. Kuanzia zawadi sio, yani matakatakataka haya madogo madogo ya nini, si baby leo nimekununulia fulana, si baby leo kofia, yani vitu vya kawaida sana kwa kwao. Ni kujielewa kwanza kwamba wewe ni nani na lengo lako ni nini. Hapo hata nimekuelewa mimi, swala nitalifanyia kazi. Nitafanyia kazi swala lako, ushauri wako na ushukuru, nitakufanyia kazi ili na mimi niwe kama wewe kidogo. Haina shida, kikubwa tu ni kwamba utakapokuwa umekwama tani cheki. Haina shida. Andika namba zangu.
tumeshaingia mpaka ndani. Tufanye basi. Keki tupo katika hali hii. Kwani tusifanye sasa? Hapana, siwezi. Kwani uwezi? Ndiza. Nishalipia mpaka chumba, tumeingia mpaka ndani. Shida iko wapi? Imara ya saba tunaingia guesti. Tunaisha tu kupiga story na kuondoka. Tatizo nini mpenzi wangu? Eh? Shida nini? Nani mwanaume najisikia? Nahitaji nifanye mapenzi na wewe. Sinifanyi hivyo. Kimbo unanionea mimi? Eti. Hivyo ndio mimi nakupenda sana. Nimekubali, tunakuja, tunapiga story, tunaondoka. Yote kwa sababu nakupenda. Basi leo nipe kidogo. Hapana. Ndio hivyo hivyo, kia tukija siku nyingine, kia tukija siku nyingine. Kwanza, tulivyokuwa pale nje uliniambiaje? Ndiyo nilikwambia tunaenda kupiga story. Haiwezi. Ila pale nimeongea tu kitu uzima. Basi tupige story. Siwezi kuongea tu pale twende tukafanye kitu fulani pale nje. Lakini wewe mtu mzima unaelewa nini kinachoendelea hadi sasa. Wewe tupige kwanza story. Tumeongea vya kutosha mimi. Bado sijatosheka na story. Basi nipe hata mwana mmoja kwanza. Nipe tu mwana mmoja. Hapana. Nipe kidogo basi. Nimechoka kwanza niache. Ivo unanitesa hivi wewe? Kosa langu mimi nini kwani? Ingia basi kidogo. Shida nini lakini? Ipe basi hata mara moja tu. Tuko wenyewe tu humu ndani. Hata kama tuko wenyewe, siwezi. Tufanye basi hata mara moja. Kuna nyanyasa lakini. Kwa mvumilivu tu, mvumilivu la mbivu. Asawe naona unakuelekea mbivu zitakushinda. Ndiza, sinifanyia hivyo. Naumia mwenzako ujue. Hivyo basi na mimi nijione mtu katika watu. Nifanye mambo yote ya kwa sababu yako. Naangaika kwa ajili yako. Tumefika mpaka humu ndani utaki tena kisa nini? Kwani wewe ukuvumilia? Mimi naamu, mimi naamu. Nataka mwe naamu nikuvumilia. Miaka miwili kweli mimi niko na wewe kina jawai kuna hata siku moja kweli. Hivi mwanaume gani anaweza kuvumilia? Hata kama ni mitatu. Kwani wewe ukuvumilia? Miaka miwili. Nione huruma. Nishakwambia siku nyingine. Kwani lazima paka tufanye leo? Milo nikwama. Kwa hiyo kama umekwama? Nikwamue. Awe.